Ndiyo, unaweza kumtengenezea mwanao future nzuri ya baadaye kupitia mitandao ya kijamii. Sisi wazazi wa Kiafrika tumekariri mifumo ya kizamani kwamba kamwone mzee Thomas, kamwone mzee fulani, kamwone mzee fulani mwambie nimekutuma. Hapana, dunia nzima ipo kiganjani, dunia nzima inaangalia mitandao ya kijamii. Kama mtoto ana talent, kama mtoto ana uwezo, kama mtoto ana kipaji, kwa nini usitumie mitandao ya kijamii kumuuza mapema akaanza kuandaa future yake? Right? Kama bado hujasubscribe, tunaitwa Duka Huru. Subscribe kwa mwanafamilia. Tupe alama ya dole kwa kumaanisha video zetu ni nzuri. Na pia usisahau kushare hii video kwa watu wenzako pia wajifunze, wazazi wenye watoto na wajifunze. Alafu mimi nikusaidie namna ya kuwafikisha malengo yenu kupitia mitandao ya kijamii. Mimi nakataa yale matumizi ya kumposti mtoto kazaliwa, kakua, kaenda hapa, kaposti hapa. No. Sisi, mimi siafiki yale matumizi ya hivyo. Unamposti mtoto kila mahali. Haina faida yoyote, right? Lakini, unaweza kutengeneza account ya mtandao, alafu kwa unamshowcase mtoto wako, akiwa anafanya yale mambo ambayo, ni vipaji. Let's say mtoto anajua kuchora. Kwa hiyo account yake nzima, inazungumzia kipaji cha mtoto kuchora. Sio mambo mengine, sio anakula, sio kanunua nguo, no. Achana na hayo mambo. Focus katika ile talent ya mtoto wako. Alright? Mtoto mfano anajua kuchora. Tengeneza vipindi unavirekodi kama kumbukumbu yake. Alafu chambua katika vile vipindi, posti vichache katika mtandao. Vile ambavyo unajua hivi vitamuuza mbele ya watu ambao wanaweza wakatumia talent ya mtoto wangu kibiashara. Umeona? Mfano, mtoto wako anajua kucheza mpira vizuri, right? Ni mdogo. Anza kupeleka kwenye mazoezi ya mpira, rekodi video zake. Anapiga chenga wenzako, rekodi video zake. Anza kumuuza. Mfano, mtu mmoja nampenda ni JOH. JOH ameona hii mitandao ina kelele sana na hii mitandao ina fursa as well. Kwa nini nitumie mtandao kuonyesha tu mtoto wangu amezaliwa? Yeye akachukua, ametengeneza account ya mtoto wake, ameanza kumuonyesha anacheza mpira. Ukiangalia account ya mtoto wake ni mpira tu. Kwa hiyo pale anaanza kumwandalia future mtoto wake kwamba nao wewe wacha watu wakuone kama mcheza mpira. So kuna timu tu zitaona, zitamchukua. Kwa sababu this is the way mitandao inavyofika. Watu wanaangalia speed ulionayo, watu wanaangalia mtoto ametengenezwa kiasi gani. Kwa hiyo tengeneza account ya mtoto wako, anza kushowcase kipaji chake, uwezo wake na kadhalika. Mtoto anajua kuzungumza, mtoto anajua kuimba, mtoto anajua kuongea, mtoto anajua kucheza, mtoto anajua kuchora. Hii ndo mitandao unatengeneza CV ya mtoto wako mapema sana. Achana yale maisha ya kizamani tulokuwa sisi ya kusema ukiwenifika pale sema ni mtoto wa Duka Huru. Alafu mwambie mimi ndo nimekutuma. Achana na mambo. Acha CV ya mtoto jitengeneze mapema kwa kuonyesha talent yako. Sasa, wakati unatengeneza talent ya mtoto wako, usi expose information nyingi zaidi ya kile kipaji chake. Yaani ni kipaji tu, focus na kipaji tu. Ana kama ni mcheza mpira, maisha ya mcheza mpira, maisha ya kimazoezi, anajikaji fiti, anakula kwa wakati, hivi na vitu kama vile. Lakini usi expose too much. Sijui kuna vitu vingine usiposti, lakini kuna vile vitu vinahusiana na kipaji cha mwanao. Posti vile vitu. Kwa sababu, hivyo na vitu ambavyo vitamuuza mtoto, ataonekana hichi kipaji chake kina muendelezo. Watoto wengi sana wana vipaji. Mtoto na kipaji cha kuchora, mtoto na kipaji cha kuimba, mtoto cha... Lakini hatuendelezi. Kwa sababu gani hatuendelezi? Kwa sababu tuna ignore talent ya mtoto. Kuignore talent ya mtoto ni sawa na kuua nzi. Kwa mtoto, hatutakiwi kuua kipaji. Uua nzi. Uua mbu. Usiue kipaji cha mtoto. Kiendeleze. Akiendeleza, tengeneza account ya mtandao, andika Jamal Duka Huru. Jamal Duka Huru anajua kuzungumza, anajua kufanya, anajua kuchora. Anza step 1, muonyeshe tu talent ya mtoto wako. Yonyeshe talent ya mtoto, yonyeshe talent ya mtoto, yonyeshe talent na progress pia. Anaendelea, anakuwa, anaendelea. Utafika sehemu ya watu wataona, yeah. Huyu mtoto, naweza nikamtumia, naweza nikafanya. Kwa hiyo, that way unaanza kutengeneza maisha mepesi ya mtoto wako kupitia mitandao ya kijamii. Kuna hii video nataka uone. Hii video, mtoto ameonekana na makampuni mengi sana. And I'm sure watamchukua muda mrefu kwa sababu talent anayoonyesha, na ni kupitia video moja tu mtandao wa kijamii, watu wameiona na wamevutika nayo. And only kupitia mtandao wa kijamii huyu atapata nafasi. Watu wengi sana tumeona wamepata nafasi kupitia mitandao ya kijamii kwa sababu tu waliweza kushowcase talenti zao. Kwa hiyo na wewe ushakuwa mzee, ushakuwa mbaba, uwezi tena kutumia mitandao ya kijamii, but mwanao yuko pale. Sawa? Chukua account yake. Na uzuri, hizi account za mtandao sasa hivi kuna parental control. Instagram ina parental control,
YouTube ina parental control, Twitter ina parental control, TikTok ina parental control. Unatumia zile parental control zile kucontrol account ya mtoto wako. Ukimpa ta simu, yeye unampa vitu ambavyo hawezi kuangalia kufanya, unamwekea zile limitations. Kama unajua namna kuweka, tutakuwekea hapa kwenye channel yetu. Lakini tengeneza pale kumkuza mtoto wako kipaji chake kupitia mitandao ya kijamii. Na hapa mimi ninataka ni kusaidie step by step ili ufikie lengo la kwanza kutengeneza future ya mtoto wako. Kama bado hujakuwa mwanafamilia and unaona madini yote haya yatakupita, subscribe kabisa. Alafu gonga alama kengele. Share hii video na rafiki yako, familia, mtu yote naye ajifunze kupitia mitandao ya kijamii. Tanzania, no one anakufundisha mitandao ya kijamii kama hivi. So, hebu tuwasaidie kuwafikia wengi. Tusipoteze muda huko kwenye mitandao ya kijamii na tusitumie vibaya tukajizalilisha baadaye. Sio ndio? Mpaka wakati mwingine.